Ruto wakati wa rais alionga watu ndio alianza kusema ameshinda Raila. Lakini ilikuwa uongo, hakumshinda. Mpaka wale wanasimamia wanaenda kuiba kura. Na hiyo sio haki. Na ndio naona mambo mpaka kama mpaka saa hii taifa haijakuwa normal. Taifa inasambaratika sababu ya hii. Juzi nimeona Kalonzo nini Raila akiungana na Ruto. Hatujajua waliungana kivipi. Sasa wakiuliza kile mtu anasema tujaungana, hatujaungana. Kitu naona wale wanafanya kazi. Hii ni wizi. Hii ni wizi inafanyika. Kila mwana, kila Mkenya anaona hii ni wizi. Na vijana hata vijana wamekataa. Hatutaki kuona mambo kama hii. Tunataka ile kitu na wako wazi. Kama ni kuungana, tukue na coalition. Kama ni coalition, tukue na wizi ya opposition. Sikuwa na serikali moja, iko na wapande ya wengi na wapande ya wachache. Hiyo sio serikali. Serikali moja inakuwa mara mbili itafanya kazi namna gani? Haiwezi. Lakini ukiwa na opposition ndani ya serikali, tunaweza kuona uwajibikaji wa serikali, wa serikali. Kenya hii tunataka ukweli ya mambo ya kanisa. Kwa serikali haina kanisa. Hii Kenya tuko na kitu inaitwa secular. Kanisa zote serikali naamini zinafanya ukweli. Wewe watoka nyumbani kuuza miraa yako uweke kanisa. Ndio. Na siku ya kanisa unakuwa hapo. Siku ya ingine unapendua na waka miraa yako kuuza. Hata Yesu mwenyewe alifukuza watu. Zaira alienda akaona nyumba ya Mungu. Inafanya biashara, biashara ambayo sio ya maana. Hii makanisa ndiye naua watu. Fanya kitu inaitwa cult. Wanachukua damu wanaenda kumwaga kwa kanisa yao ndio wapate waumini wengi. Na sasa bila hao wanafandi vichana. Katabu ya wananchi itakwapata. Juzi mliona bila Sakaja alipigwa. Utabandi vichana leo tujue. Utakuja mkutano ya hatara na utapata kiboko kikubwa. Wema mliona basi siku ya alianza kupiwa kitui. Juu kutanganya wananchi wa Kenya atachukua milioni 200 aende kununua mafuta. Si mliona kijabu wa kitui? Sasa hii corruption itakwaletea. Mliona wabunge mlishindwa kutembea? Haya, endeni kupea pesa vijana. Mtajipata hali mbaya. Kwa majina naitwa Jalis Kangwana. Kwa mitandao ya Tamana, kwa mitandao ya Facebook naitwa Tamana Corporations. Mimi naongea mambo ya Kenya, sio Kenya peke yake, bali kimataifa. Mahali iko sita naongea. Mahali iko uzuri naongea. Mahali watu wanataka watetewe naongea. Kwa leo mimi naenda kuongea nianzie mambo ya kimataifa. Kuna nchi inaitwa Poland. Poland jana niliweza kuona wanaweza kufunga wale watu walikuwa wanafanya election rigging. Wale wanaonga wale wapigaji kura. Walikuwa kufungwa miaka 3. Na hii sasa hii sheria nikaona hii sheria ikiritu kama Kenya hapa tunaweza kuwa na uhuru kusuia uharibifu kwa economy. Watu wengi hao wanatembea na pesa na magunia. Wanakuta kama ni Ruto anaenda pesa na milioni 10 mahali. Waenda kuonga, waenda kuonga watu. Anaenda milioni 800. Anaenda milioni kadhaa. Kama ni MP, kama ni governor. Na hii sasa hatuwezi kumkamiliza corruption kwa nchi yetu ya Kenya. Hii sheria kama hii ikiwekwa, nchi inaweza kurudi nomo. Ndio. Unaona kama Ruto wakati wa election alionga watu, ndio alianza kusema ameshinda Raila. Lakini ilikuwa uongo, hakumshinda. Mpaka wale wanasimamia wanaenda kuiba kura. Na hiyo sio haki. Na ndio naona mambo mpaka kama mpaka saa hii taifa haijakuwa nomo. Taifa inasambaratika sababu ya hii. Kulikuwa kitu mambo ilikuwa inaitwa kulikuwa kitu inaitwa article report. Article report ilikuwa nataka Kalonzo Musyoka tusomewe. Tujue ni article report. Ni article report ya aina gani? Juzi nimeona Kalonzo nini Raila akiungana na Ruto. Hatujajua waliungana kivipi. Sasa wakiuliza kile mtu anasema tujaungana, hatujaungana. Kitu naona wale wanafanya kazi. Hii ni wizi. Hii ni wizi inafanyika. Kila mwana, kila Mkenya anaona hii ni wizi. Na vijana hata vijana wamekataa. Hatutaki kuona mambo kama hii. Tunataka ile kitu na wako wazi. Kama ni kuungana, tukue na coalition. Kama ni coalition, tukue na wizi ya opposition. Kalonzo Musyoka kuwa na wizi yake. Aweze kuwa kwa serikali. Tuweze kuwa na wapande ya wachache na wapande ya wengi. Lakini hatuwezi kuwa na serikali moja iko na wapande ya wengi na wapande ya wachache. Hiyo sio serikali. Serikali moja inakuwa mara mbili itafanya kazi namna gani? Haiwezi. Lakini ukiwa na opposition ndani ya serikali, tunaweza kuona uwajibikaji wa serikali, wa serikali. Mimi nashangaa sana ati wanasema ati serikali moja inakuwa na pande mbili. Hiyo haiwezekani. Hata raia wa Kenya hata mwanyaoni, mwanyano hana macho ya kuona, angalie ikije iweze kufanya kazi. Hii sasa itakuwa hapo mmeingia kama ni mchata ya mswada fulani, chukua milioni moja moja, bidisha kitu haraka haraka sababu serikali ni moja. Lakini ukiwa na opposition tunaweza kuwa na maana. Ndio naona wana Kenya wanataka opposition isiingie kwa serikali. Sababu ikimeswa hakutakuwa na mtu mwenye atatetea. Mimi naenda kuongea mambo ya kanisa. Niliweza kuona mhubiri mmoja kutoka Mombasa akiongea. Akisema ati kanisa inanyanyaswa. Kenya hii tunataka ukweli ya mambo ya kanisa. Kwa serikali haina kanisa. Hii Kenya
tuko na kitu inaitwa secular. Kanisa sote serikali naamini zinafanya ukweli. Lakini kama zinafanya mbaya, sote serikali iko na haki hata ya kufunga. Bwana siku ile ngine tulikuwa naona wana fight wale walikuwa na mababundisho potofu kwa misikiti. Mbamba misikiti ikikauliwa, pesa zikikauliwa, wanakata upya. Mbona nyinyi wakilisho mnajitetea? Hakuna kitu kama hiyo. Wakilisho kwanza ni wabisadi sana. Angalia ile mambo inaendelea toilet. Angalia ile mama imevanyika Kirinyaga. Hao watu wanavaa matai na briefcase. Wanahubiri uongo, wanakuwa uongo. Wanaua watu, wanajinja watu, wananyang'anya watu mali. Na sasa ile wanaambiwa serikali nataka kurekebisha kila wapewe license. Ile inajulikana sasa hii ni kanisa fulani. Bwana mnapinga. Kama una certificate hadi kuwa pastor, wewe jiondoe, waenda nyumbani. Utafanyia wananchi kazi kama wewe bali wewe hujasoma. Na watu wanasoma college siko hapo za kufundisha upasta. Wengine wanatumia mamilioni kupata barua. Wengine wanaenda Uganda. Wengine wanaenda Tanzania. Wengine wanaenda Sangambo kupata certificate ya kuwa pasta. Wewe watoka nyumbani kuuza miraa yako uweke kanisa. Ndio. Na siku ya kanisa unakuwa hapo. Siku nyingine unapendua na waka miraa yako kuuza. Ama unaweka pombe yako kuuza. Hiyo sio kanisa. Hapana. Kanisa julikana hii ni nyumba ya Mungu. Hata Yesu mwenyewe alifukuza watu. Zaira alienda akaona nyumba ya Mungu. Inafanya biashara, biashara ambayo sio ya maana. Yesu mwenyewe anaweza kuchukua mtariji na aliweza kuchapa hii watu. Sababu wanafanya kinyume. Kaja wewe uuze hiyo nyumba pombe, urudi waka kanisa hapo. Hauna kibali ya kanisa. Na kanisa kama unaanza kanisa yako kutoa barua kwa mission, sio inaroroka nyumbani kufungua kanisa. Hii makanisa ndiye naua watu kwanza, kile kinaitwa cult. Wanachukua damu, wanaenda kumwaga kwa kanisa yao, ndio wapate waamini wengi, wapate kuulia wananchi. Nabii kuongea sana, mimi sioni kuna nabii ya kweli hapa Kenya. Hakuna. Sababu manabii wengi hapo naona wako na masemba, no, maekita na maekita anaenda kukesa huko. Mandege narara huko. Watu wanaika msituni. Anaambia mtu usa gari yangu niletee, gari yako niletee nikuombee. Kwani mnamuka hapa nikupara wananchi? Hata Yesu mwenyewe aliambia James na Ruku, Zaire walikuwa wanavua baharini. Akawaambia fanyeni hivi, wajeni hiyo boat. Sasa mnaenda kazi ya Mungu. Tuende kufanya nini? Tuende kuhubiri. Hawakusita. Waliwaja hapo na wakaja watu wengine na wakaenda. Kwani nyinyi mnakuwa na mahoteli, mnakuwa na maduka, mnakuwa na mashule? Mnaibia wa Kenya sana. Mko na masamba. Kwani hiyo ni ufalme wa mbinguni ama ni ufalme wa dunia? Wenyenye wakora. Hawa sasa nyinyi mmekuwa wafalme wa dunia. Wacha kusema nyinyi wahubiri wa Mungu. Hapana. Mnatumia kisinga makuti ya majini utanganya watu. Kuwaibia. Hii sasa serikali imeanza msuri. Kama iko na kanisa inyanganywa certificate. Kama wale watu wa juu zikuira mambo ilibadilika, mambo ya wale wanauza majuma wakabadilika, kuna kuishi hapo, si walinyanganywa certificate na wakakata shilingi 50,000. Kanisa hata ina tashahiri wa kuwekwa 1,500 huwa na certificate. Sababu ina pesa wanapara kwa mwananchi ni mingi. Mtu anauza ng'ombe yake, mtu anauza gari, mtu anauza nyumba, hiyo yote inaingiza kwa mfuko mmoja. Hapana. Tunataka kuona pesa yenye nasanywa kama inasaidia mayatima, inasaidia watoto wale chakula wanaranda barabara, wala hawana kazi, waweze kupata kazi. Lakini si anaingia kwa mfuko mmoja, anaanza kusema hadi sasa mimi ni nabii wa Mungu, mimi naona nimejenga nyumba hapa ya milioni 2. Nimejenga nyumba ya milioni 600. Niko na gari msito natembea naye. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kuibia raia. Hiyo ni kuibia raia kabisa. Na itafika wakati mwingine kosa moja tu ifanyike ya kanisa, utaona makanisa yote yakiungua. Sababu mfanyi kazi mzuri. Saa hii tunaongea saa hii, kuna mambo yalifanyika Kisii kwa kanisa ya Jumamosi. Kuna watu waliuana, saa hii watu wako mochari. Serikali iweze kudhibiti vitu kama hii kufanyika. Ifuatiliwe. Makanisa mingi saa hii wanapigana sababu ya pesa. Kwa nini wanapigana? Sadaka hii wanaona ingia mfuko moja. Na mtu anauza kuku yake anapeleka huko, hana kitu. Anadanganywa kuja hapa tutakupea msaada, wanatoka na pesa. Kama vile saa hii mnaona itole. Kwasi ni Yesu. Watu wametoka na pesa. Wale mabasa wezi wamejaa hiyo kanisa. Ikawa ndio mwingine anajitetea ria sio mkora. Kama sio mkora, watu wako wanakuja kufanya kanisa yako hapo ndani. Wanakuja kufanya mambo ya usika kwa kanisa yako kama wewe sio mkora. Wewe ni mkora. Waje kudanganya watu wito ria sio mkora. Wewe ni mwizi hatari tena. Unadanganya watu kuja, kuna jamaa analeta pesa hapa, mleta pesa yenu mwagia hapa, mtapewa pesa. Arabu, tayari mambo kimeumana, anaanza kujiona. Unajiona namna gani? Kwani ni kanisa ya nani walikuwa? Walikuwa kanisa yako. Wewe ni mwizi kama wezi wengine. Kama ni kuwajibishwa, hata wanazaliwa wajibishwe. Mbona umewaleta kwa kanisa kama mabasa ya mikora? Wewe ni mkora halisi. Na ninaona hii mambo ya kura hii inileta sita. Sababu mlikuwa mnafanyia kura hiyo political kisoneas. Mnaona kiongozi gani yako na pesa? Mmwaleta kanisa wape pesa. Kwanza hii kanisa ikichunguzwa ni kanisa ya watu potofu. Hiyo mabasa sio mabasa ya haki. Kama ni raia mnazaa mtombo pamoja, hata hiyo kanisa yaondoka hapo.
Itakuwa yatea zita mwikibu hibu karibu nwa watu wana wazi kuhuliwa. Wakimuaka tamu wakaliza ni wafuasi wakue wengi. Na hiyo siwa musuli. Haya, kitu ya mwisho. Maandamano ya kesho. Itabanyika mahali mingi sana. Lakini sana sana Nairobi maandamano itakuwa kubwa. Na mimi nauliza wafanyikazi wafanyi biashara wa Kenya. Mbona wao wafungue biashara yako? Wengine wako barabarani kutetea haki yao, haki ya inji. Wao wanafungua wao sio Mkenya. Mali yake yalikuwa lazima usame imeharibikwa. Waje haribikwe. Huu ni serikali inanunua. Siku ya kesho fanyeni hivi. Si mumepewa pesa Enda mkibada ya duka imefunguliwa ya bwanyanya fulani. Paki pikipiki yako hapo, sanya vitu waenda. Sababu nani anataka mtetee? Wao kuja kuvuruza watu wanajitetea haki yao. Hata wao kuna sita kama yeye. Yeye anafanya yani ajifanye mzuri, yeye anafungua duka akae, auze bibi yake apate mali. Wao wakupea 200 na kuvuruza watu barabara. Yeye sio Mkenya. Tunataka tukue kitu kimoja. Kama ni siku ya maandamano, watu wanafunga biashara hiyo siku, watu wana maandamano. Mtu avunje duka kama imefungwa, watu wasale kwa seme, wani wanaenda kufunja pale. Lakini wao unaona watu wakienda barabara, unaanza kuwachungulia ndio hao wanapita. Wao sio Mkenya. Siku ya kesho wale huni serikali itapea pesa. Wale magavana wanapea pesa. Tafadhali enda kwa hiyo mtu biashara amekupea pesa enda kwa biashara yake. Paki pikipiki yako hapa ama gari. Chukua mizigo, si unataka utajiri, chukua mizigo enda. Enda. Ndio hata wapate haki. Waganya wapate haki. Utafungua biashara yako, utaweka utaenda hoteli yako unaweka, unafanya, wengine wakijana na barabara unaweka watu wanawapiga. Siku ya kesho kama mnanunuliwa, fanyeni bila nimekuambia. Enda kwa hiyo duka. Hata ukiwa na taksi, ukiwaza, panga mizigo na kuondoka. Ukiwa na pikipiki yako panga na kuondoka. Sababu ukipeleka kwa speed, hiyo pikipiki itachomwa. Hii 2000 atakupa hata kula pikipiki ingira. Utaanza kukutagaa watu hapa na kuua. Ama za wengine uuliwe. Mabwenyenye. Kwa nini unataka kwa wenyenye? Kama anakupea kazi, enda kwa biashara yake. Beba kila kitu. Hiyo ni waweze kuokuwa na taifa moja, sauti moja. Sio taifa moja, tabauti. Na sasa bila hao wanafani vichana. Katabu ya wananchi itakwapata. Juzi mliona bila Sakaja alipigwa. Utabani vichana leo tujue. Utakuja mkutano ya hatara na utapata kiboko kikubwa. Wema mliona masa sikuja alipoanza kupigwa kitui. Juu kutanganya wananchi wa Kenya atachukua milioni 200 aende kununua mafuta. Si mliona kijabu wa kitui? Sasa hii corruption itakwaletea. Mliona wabunge mlishindwa kutembea? Haya, endeni kupea pesa vijana. Mtajipata hali mbaya. Waje niwaambie. Pia siku ya kesho vijana wao wataana maandamano, mwende mkiwa watu 20 kama namba ya chini. Mkiona askari wale wako na simu, kama anapiga mtu toa kilipu yake, muanze kusambaza kwa mitandao, tuanze kujua ni askari gani, hiyo ni sura gani, anapiga Mkenya mwenzake ama alitoka nchi gani. Sababu tunaamini wale askari wetu wako kwa Kenya hawasipiga Mkenya mwenzake risasi. Unaweza unampiga na mnana anakutetea. Siku ingine ukinyima mshahara, sisi ndio tunakuja hapa tunaongelea. Sasa umenyima mshahara, serikali waanze kuongezea mshahara. Mbona za hiyo tunatetea hapo ndio kupiga mtu risasi. Vitu kama hiyo ikwame. Siku ya kesho maaskari msipiga mtu risasi. Kuliko kupiga risasi piga juu. Lakini usipige raia mwenzako risasi. Sababu tunaanza kusambaza video. Tujue wewe ni askari aina gani? Wewe uko na sura gani? Unapiga mwenzako. Haya, pia siku ya kesho vichana, mkiona askari msikua mnakimbia, hapana. Endeni pole pole. Na msiue mkirudi mkikimbia mkirusha mawe, hapana. Lakini askari akikuchokosa, unajua tu vile unajitetea. Na siku ya kesho pale mnaanza kujisuia tia gas, unaanza kununua ile tawa ya meno. Ile kurosa. Lakini usipake kwa macho. Ukiona umepigwa tia gas unaifungua, inayuyusa hiyo tia gas. Na uweze kuwa na maji. Unaona? Haikiwezekana ukuwe na matawe, hili silaha ya kesho. Lakini kama mtu anakukujia mbaya, kama ni askari mkiona ameua watu kama 2-3, hapana waacha. Tabuta rungu. Rungu ina ukitabuta, ukikuwa naye karibu hivi hawezi kupiga wewe risasi. Wacha nikuambie, ukiwa na karibu na askari hawezi kupiga risasi, kwa mkaribia hawezi kupiga wewe risasi. Atakupiga aje? Paka asonge nyuma 3 kama mita 1 ndio akupiga risasi. Kwa hivyo msiogope kesho. Utakuwa na rungu ile kidogo. Ukiona askari yako na bunduki na amepiga mtu risasi, jamelea tu. Hata akiwa na bunduki naingiza tu hapa. Hapa tu. Ukiingiza hapa kwa singo tu namna hii, unawaka tu na magoti namna hii. Sababu wamezita tu wakitusumbua. Wakizita tu mara wakitusumbua. Wanao wa Kenya. Wanao wa Kenya namna gani? Kwani wao ukiwapa baba yako hata lia?
Hiyo ni ujinga gani? Kwa yangu, kwa leo, yangu ni hiyo.